Macho ni kiungo muhimu sana kwa mwanadamu. Bila macho kunakuwa na matatizo, na ili jamii na taifa liweze kuendelea, basi watu wake wawe na afya nzuri, waweze kuona, Kwa hivyo sisi watu wasioona tunafanya kazi, lakini mategemeo yetu makubwa sana ni kwa wale watu ambao wanaona, wanatushika mikono. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inachukua juhudi kubwa ya kukabiliana na matatizo ya macho kwa hatua mbalimbali, ikiwa pamoja na kuwashajiisha wananchi wahudhurie vituo vya afya ili wapatiwe matibabu kabla macho yao hayajaathirika. Tumetoa mafunzo ya kutosha wafanyakazi wetu kuweza kuhudumia masuala ya macho. Unafika katika vituo vya afya, unapata huduma zote zinazohitajika, na pilipo kihitajika miwani unapigwa miwani, na ikihitajika masuala ya pasuaji vile vile unafanya pasuaji, na kufanya hivyo tunaweza kuhisi sana masuala ya matibabu ya macho. Kituo cha afya kwa Mtikura anaweza kusema kwamba ni kituo mama cha huduma za macho kwa Zanzibar. Ni kituo ambacho tunapokea wagonjwa wengi. Wagonjwa ni wengi. Tunapokea wagonjwa zaidi ya 100 kwa siku. Ila tu tuna utaratibu ambao tumeweka kwenye kituo chetu. Utaratibu ambao tumeweka kwenye kituo chetu, kwa siku tunachukua wagonjwa wasiozidi 100. Hili ongezeko la wagonjwa halimaanishi kwamba tatizo la macho limekuwa. Hapana. Inamaanisha kwamba sasa yaani jamii imepata uelewa mkubwa kutokana na hili tatizo la macho. Kwa sababu miaka ya nyuma mgonjwa wa macho alikuwa tayari kutibiwa sehemu yoyote ile, na alikuwa tayari kutibiwa na daktari yoyote yule. Lakini kutokana na serikali yetu tukufu kutoa elimu ya afya sehemu mbalimbali, sasa jamii imeelewa nini jicho, nini tatizo la jicho, na nani anatakiwa kutibiwa macho. Mbali na vituo vya afya vilivyoenea Unguja na Pemba, mjini na mashamba, wagonjwa pia huhudhuria hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, ambapo kuna huduma za kuangaliwa na kutibiwa pamoja na kufanyiwa operation, yaani upasuaji. Maradhi madogo madogo kama macho kuwashwa au kuwa na tongo hutibiwa hapo hapo, na maradhi makubwa hupelekwa kwa daktari bingwa, yaani specialist. Macho ni moja katika organ muhimu sana kwa binadamu. Tuna matatizo mengi sana hivi sasa hivi ya macho ambayo yanasababishwa na sababu mbalimbali, ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile ukuaji wa teknolojia, mabadiliko ya ulaji vyakula. Wagonjwa wengi ambao kama na maradhi ya sukari wanakabiliwa na maradhi ya macho. Kwa sababu zote hizi ukikushanya utakuta maradhi ya macho yamekuwa ni makubwa sana wananchi. Watoto wadogo ambao wana umri mdogo sana wanapata matatizo ya macho. Na yote hii inatokana na kwamba mabadiliko ya tabia nchi, teknolojia imebadilika. Watoto wengi sana wanatumia karatasi zinazong'ara sana katika kusoma, lakini vile vile wanatumia simu za mkononi ambazo zina mwangaza mkali, wanatumia laptop, computers hizo na vifaa mbalimbali ambavyo vinatoa mwangaza mkali. Macho yanaathirika sana unapozima taa na ukatumia simu au kompyuta au vifaa vyote vinavyotoa mwangaza mkali. Kwa macho ya watoto wetu yanaathirika sana kutokana na ukuaji wa teknolojia, lakini vile vile mabadiliko ya hali ya hewa, vumbi nyingi, jua kali, joto kali, ni visababishi na vihatarishi vinasababisha ugonjwa wa macho.
idara ya kitengo cha macho Mnazi Mmoja. Katika kitengo cha idara ya macho hospitali ya Mnazi Mmoja kuna kambi mbili. Kuna kambi ya watoto na kuna kambi ya watu wazima ya macho. Upasuaji wa macho kwa watoto hufanyika hospitali ya Mnazi Mmoja mara 2 kwa mwaka. Huorodheshwa watoto kutoka Pemba na Unguja, na kiasi watoto 60 hufanyiwa upasuaji kwa mafanikio makubwa. Tunahudumia wagonjwa wa macho wa aina zote, wa aina tofauti ndio wanaohudhuria kwenye kliniki zetu. Magonjwa ambayo tunakabiliana nayo sana wagonjwa ambao wanakuja hapa ni miongoni mwao ni pressure ya macho. Tunapokea wagonjwa wa mtoto wa jicho, tunapokea wagonjwa wenye uoni hafifu, kuna wanaohitaji miwani na kuna wanaohitaji huduma za matibabu peke yake. Kwa kesi za mtoto wa jicho hapa kwetu matibabu Pemba hayafanyiki kwa sasa, na kuna kambi maalum inayokuja kwa ajili ya kufanya hizo kesi za mtoto wa jicho. Kwa kesi za watoto tunakuwa tunasafirisha na tunawapeleka Mnazi Mmoja, huko ndo anakofanyiwa matibabu. Nilipomwona mwanangu akamfanya viini viwili. Sasa ngasema hivi viini vya nini hivi? Tena ngasema bora nende hospitali nipate ushauri. Kwenda hospitali ndo nikaambiwa huyo mtoto haoni hata kidogo, lakini anaona kwa mbali mwangaza wake. Sasa hapa uje uchukue rufaa uende Mnazi Mmoja. Tena ndo nikaenda hospitali nikachukua rufaa nikaja Mnazi Mmoja. Sasa ndo nilipokuwa Mnazi Mmoja alipokuja madokta nikapigwa simu juzi kama tayari nikaja hospitali. Napata huduma si haba, nashukuru mwanangu afadhali waona angaza si haba. Madaktari bingwa kutoka hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam ushirikiana na madaktari wa Zanzibar ili kufanikisha zoezi hilo. Wizara ya Elimu ina jukumu la kutoa elimu kwa wanafunzi kuanzia maandalizi mpaka vyuo vikuu, lakini elimu ya msingi ni mpaka form 4. Na tunadili na wanafunzi wa kiume na kike ambao wengine wana changamoto ya afya ya macho. Lakini kuna afya ya macho ambayo inasababishwa na mazingira, na sisi tumeshapata taarifa wizarani kwenye baadhi ya skuli, na baadhi zilikuwa nyingi za binafsi, na hata baadhi ya skuli zetu wakati huo Mwanakwerekwe C, Mwanakwerekwe A ilikuwa madarasa wanatumia wanafunzi hayana mwangaza wa kutosha na hayana hewa ya kutosha, na hivyo watoto wengi walikuwa wanalalamikiwa kwamba wana changamoto ya uoni. Bila shaka hatua hiyo imeweza kuchukuliwa hatua, majengo ya kisasa yamejengwa, na magorofa yote tunayojenga sasa hivi tunajitahidi kwamba yanakuwa na mwangaza wa kutosha ili watoto wasipate athari ya kuona, lakini vile vile kunakuwa na hewa ya kutosha ili watoto wasipate joto na kusiwe na msongamano wa hewa chafu wakati wakisoma. Tunachapa vitabu vyenye mahati makubwa na ni gharama kwa ajili ya wale watoto ambao wanatatizo uoni hafifu waweze kuona. Na wakati mwingine inabidi tuwape assistive devices, tuwape vifaa vya kuvaa, kwa mfano miwani au vitu ambavyo vitasaidia wao. Tunatambua mchango wa Wizara ya Afya na taasisi nyingine ambazo wanashirikiana nasi katika kupambana na changamoto hii, lakini nadhani ingekuwa busara zaidi sisi tuko tayari Wizara ya Elimu kushirikiana na wenzetu wa sekta ya afya kuhakikisha kwamba tunawafanyia screening, tunawapima wanafunzi wote katika skuli zote za serikali. Na nitoe wito kwa skuli za binafsi pale hali itakaporuhusu na wenyewe waangalie utaratibu wa kufanya hivyo kwa kupima watoto wao. Kuna baadhi ya skuli za maandalizi Kidutani, Sateni, hata za serikali, watoto kabla ya kuanza kusoma wanafanywa uchunguzi. Na nitoe wito kwa wazazi na wenyewe wana mchango mkubwa tujenge utamaduni au tuimarishe utamaduni wa kuchunguza afya za watoto wetu, wapeleke hospitali. Sasa hivi kila eneo kuna kituo cha afya, na kila kituo cha afya kuna wahudumu wa afya. Sisi kama kitengo ni dhamana kushughulikia masuala ya kielimu, hasa kwa wanafunzi wenye mahitaji mbalimbali ya kielimu, wakiwemo wanafunzi wenye ulemavu. Wizara imejitahidi kununua vifaa vingi tu kwa ajili ya wanafunzi hao wenye mahitaji maalum. Tunanunua mashine za braille
kwa ajili ya wanafunzi wasiona. Tumenunua voice recorder, tumenunua fimbo nyeupe, tumenunua vifaa vingi, hata wheelchairs, tricycles. Zote hizi zinalenga katika kuwasaidia wanafunzi watende masomo yao vizuri zaidi. Wanafunzi tulionao hapa ni wanafunzi wanaosoma nukta nundu au braille. Kwa hapa Pemba tumeanza mwaka wa kwanza, kwa vile tunajua kama skuli hizi zimebahatika skuli mbili, moja Unguja Jendele na moja Pujini ikiwa Hindo hii. Kwa hivyo tuna darasa moja, lakini ndani ya darasa hilo muna madarasa matatu. Tuna wanafunzi walioanza kuandika alfabeti, yani ABCD. Hao ni 4. Tuna wanafunzi 4 tena wao wanaandika silabi. Tuna wanafunzi wengine wanawake wanaandika sentence. Akishaifahamu braille yote aina 3, Kiswahili, hesabu na English, hapo ndio tutamuingiza katika darasa lake husika alilotoka 2023. Watoto walemavu walikuwa hawasomi kabisa. Ukipata mtoto mlemavu katika family, basi ndo kawa kichekesho, kawa mkosi, anaikwa ndani. Mtoto mlemavu hapati mahitaji yake ya kusoma. Kuna boarding wanalala wanawake wanayao na wanaume wanayao. Tunamshukuru sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa kutujengea skuli hii ya elimu mjumuisho. Kwa kweli ametusaidia sana na amewasaidia pamoja na wazee ambao wana watoto wenye mahitaji maalum. Kuwepo kwa skuli hii hapa Pemba kumesaidia sana kupunguza changamoto ya wanafunzi wenye ulemavu, kwani hawa walikuwa ni katika sehemu ya wanafunzi ambao walikuwa katika skuli zetu za kawaida, lakini kwa hakika walikuwa wakipata changamoto nyingi katika skuli zile kule, kwani kule kulikuwa mazingira si rafiki, walimu walikuwa waliona taaluma hiyo walikuwa hawatoshi, au baadhi ya skuli kulikuwa hawako kabisa. Kwa hivyo kwa skuli hii kwa kiasi kikubwa kimepunguza ile changamoto ya hawa watoto waliokuwa katika skuli za kawaida. Tunaiomba serikali iendelee kujenga skuli kama hizi kila wilaya, kwa sababu wanafunzi wanatoka masafa makubwa sana. Ndio, lakini vile vile hii haitoshi kwa wanafunzi tulio nao. Wanafunzi bado walioko mitaani na katika skuli za kawaida ni wengi sana kuliko waliopo hapa. Hawa wakitoka, washatoka hapa darasa la 6 au la 7, wanahitaji wepo skuli kama hii ya sekondari ambayo yale waliyopata hapa yaendelee kule. Tuna wanafunzi tofauti ambao wana mahitaji maalum ambao wanakisiwa kama ni 102. Kati ya hao wanafunzi 35 wana shida za ulemavu wa uoni, ambao wengine hawaoni kabisa na wengine wana uoni hafifu. Miongoni mwa wanafunzi hao wapo ambao wako katika kitengo ambao wako 23, wengine wako darasa la 3, wapo 4, 2 wanawake, 2 wanaume. Kuna 2 wako darasa la 6, wote ni wasichana, na 2 wako darasa la 7, wote ni wasichana. Kwa hiyo tunawafundisha braille ile, wakishaweza kujua na kula anakuwa kikawaida, watakiwa wakae miaka 3. Mwaka mmoja wa maandalizi, mwaka mmoja darasa la kwanza, mwaka mmoja darasa la 2 wakiwa katika kichuo.
Wakishaweza vizuri, tunawatoa tunaingiza darasa la 3, anaendelea la 4, la 5, la 6 mpaka la 7. Nataka kutoa tangazo la biashara katika gazeti. Haya, tumeanza hivi sasa. Simama. Kujua hesabu. Kujua hesabu. Kujua sehemu ya biashara. Tunatakiwa tujue nini? Sehemu kufanyika biashara. Tunao walofanya vizuri. Tunao wanafunzi wetu 3 hapa waliingia michipuo, 2 waliingia michipuo wakaenda Vikokotoni, baadaye wakaenda wakasomea diploma ya ualimu wa maandalizi, na ndio wale ambao mliwakuta kule darasani wameajiriwa na serikali na wanasomesha wenzao. Watoto mwalimu. Watoto mwalimu. Hamjambo? Hatujambo. Shikamoo mwalimu. Marhaba. Wazima? Wazima. Vijana? Nzuri. Haya, mimi nimekuja leo kusomesha somo la mwalimu. Kabla sijasomesha kwanza nataka niambiwe wenyewe tarehe ngapi. Changamoto tunayo kwa upande wa watoto hawa, wanachelewa kuletwa skuli baadhi yao, na hii ni kutokana na hali za maisha za wazazi. Wazazi wengi hali zao ni duni, inabidi mtoto amlete asubuhi kama mama au baba au kaka au mtu yoyote. Wengine wanakodiwa bodaboda, unaona. Sasa anapomleta mzazi asubuhi, mzazi arudi nyumbani, baadaye saa 6 aje tena kumchukua mtoto, hajampa hata chakula katika gharama hizi. So utakuta wazazi wengine ambao maisha ni magumu, akifika asubuhi haondoki, anaenda kukaa hapo garden hapo, ana nini hapo, wanakaa mpaka saa 6, then anakuja kumchukua mtoto hapo, ndio wanaenda zao. Shida za usafiri hizi zinakuwa zinawakwaza wazazi hao. Kwa tuna changamoto sana ya usafiri. Hawa watoto wangepatiwa usafiri, gari, kukuwa kuna gari maalum, ikawa asubuhi inawapitia katika vituo vyao huko, inawaleta, alafu mchana inakuja kuwachukua. Nafikiri wazazi wangepata fursa zaidi ya kushughulika na majukumu yao mengine. Mtoto anasoma kwa ufanisi na mzazi anafanya mahitaji mengine ya kutafuta riziki ili kuweza kuendelea na maisha yakawa vizuri. Matatizo ya macho Zanzibar ni makubwa. Juhudi kubwa zinachukuliwa kuyakabili. Hata hivyo, nguvu za pamoja kati ya serikali na wananchi zinahitajika. Tushirikiane ili kuyaondoa maradhi haya thakili. Nenda mbele, nenda mbele. Hapo. Nenda kidogo. Nenda. Wazazi tuweni makini, tuthamini hospitali, watoto tuwaenzini kwa kiungo.